Na ukifanya chochote, and I always tell people, ukifanya chochote kama uko kwa power, jua itakukula tu wewe. So all in all nasema kwamba sio news, na tusiweke news. Ringtone amelala kwa cell. Hiyo ni upuzi. So beautiful and amazing people. Of course, it's your host Jackie Diva ndani ya Tumbili TIV, na leo nimepatana na Kasipul. Kasipul, Mungu anasaidia. Za ndani kabisa. Sheikh, unaendeleaje? Niko poa Kasipul. Kasipul, what happened? What do you mean by what happened? Mbona hujafanya ile that your norm? Nimeiacha kidogo kwa sababu kuna shida ambayo imetokezea na sasa sitaki kuirudia. Nitairudia wakati ninafaa na panapokuwa ni wakati mwafaka wa kuifanya. Shida gani hiyo Kasipul? Si matu iliingia kwa esophagus na ikalipuka. Sasa ikilipuka ndio hivyo inakuwa. Kidogo tu unasema ilikuwa kiki. Basi kama ni kiki basi wao wajue ni kiki ama sio kiki, lakini mimi ningependa ninyongwe na mate. Sasa ndio mate imewahi kunyonga, inakuwa ni big deal. Sasa inakuwa ni kwamba ni mate na nini. Na boss, mbona watu wanakuja kusimama? Hebu kata kwanza. Mbona mnakuja kusimama? Tokeni hapa bro. Tokeni kabisa. Nilisema mmoja wenu aliniibia, siwataki. Tokeni hapa muende huko kabisa. Sitaki maneno yenu kabisa, na msikae pale penye mheshimu penye anafanya kazi. Mimi sikujanga penye mnalalanga hapo mna nini. Tokeni hapa kabisa na msikata. Stupid. Kasipul, hasira ya nini? Watoto waliniibia jana. Walikuibiaje? How? Heshimu pale penye anafanya vitu zangu. Oni sawa kidogo Kasipul, pale penye ulinyongwa na mate and what, so you were talking about Diamond. Maybe you can tell us Monday ulifanya nini? Ilikuwa tunafanya interview kama dawa, vitu zikakuwa mbele. But at the end of the day mambo ikakuwa hivyo vile ilikuwa, na ikalipuka vile ilipuka, na ni kitu cha kawaida, lakini nilimanage kusaidiwa kufanywa ka first aid na vitu zikaruhusu. Unaona niko mzima boyero wa afya. Nani alikufanyia first aid? Nilikuwa pale na watu walinifanyia first aid. Karibu ni nyongo. Unajua mate ilikuja ikakuwa mapseze panda juu, alafu na breath sasa ikapotea kabisa. So ndio hivyo tu. Kidogo tunaonanga unapiga Mondi vita sana. Unapenda Ngalikiba kushinda Diamond. Maybe what about Diamond ni watu hawajui? Diamond kwa ufupi ni mwizi tu. Hakuna kitu kingine. Ni mwizi, aliiba ngoma Dufla, aliiba ngoma ya jamaa anajitaje huyo Sita, hakutosheka akaenda Nigeria, ameibia wa Nigeria. Sasa wa Nigeria ndio hao wamemfanya ile kitu. Juzi alikuwa kwa lift, karibu akwame kwa lift, akufe kwa lift. Ni kwa sababu gani? Wa Nigeria wameshamtupia kitu. So nikasema kwamba juzi kama sio Chocks kwa hiyo lift angekuwa Diamond ni mtu ambaye hafai. Na mimi nikiongea kuhusu mtu naongeanga nikijua kwamba huyo mtu hafai, na nikikwambia na ukiona mtu yote mwenye nimekosana naye ama mtu yote tumeletana naye shida, time inaoneshanga yeye ni nani. So kwa yote 5 9 7 17 kumalizia 18 mwisho 19 ni ya kwamba at the end of the day maisha lazima isonge mbele. Sasa Kasipul, kidogo leo pia tumeona pale rafiki yako Ringtone na Poko ameshikwa na polisi kule Karen. Maybe you can tell us what really happened? Hadi sasa sijajua kitu kilifanyika, lakini kushikwa ni kitu cha kawaida. Mbona watu wote wanalanga sel? Watu wanashikwa kila siku. Kasipul, ushaishikwa? Juzi ulisikia hata mdosi wako Tumbili alishikwa. Mbona isikwe? Na wewe ushaishikwa? Siku mimi mtoto wa kiume, kwani mbona nisishikwe? Nini jela imetengenezea wanaume? Jela imetengenezea watoto wa kiume. So usiwahi kusema ni news ati mtu ameshikwa. Watu wanashikwa kila siku asubuhi saa 7 jioni. Maisha yanazidi kuendelea, na kuna kuangana misunderstanding, small misunderstanding kawaida kidogo inaleta shida kubwa. Wakati kuna shida kidogo, make sure unaitatua ndio isilete shida kubwa. Misunderstanding inaletanga problem, na problem inakuja out of misunderstanding ni mbaya sana. So mimi naweza kusema tu kwa kumalizia ni kwamba Ringtone kushikwa haifai kukuwa news, number 1. Number 2, haifai kuwa ni jambo ambalo tunaiongelea. Hiyo ni vitu zake, hiyo ni private life yake. We don't need to talk about Ringtone. Kushikwa kwake tunaweza kuongea tu labda Ringtone ametoa muziki, labda Ringtone, na kama ni kiki utajuaje? By the way, kwa zote ulikuwa unasema mara ni kiki. Zinaweza kuwa ni kiki ya kutoa ngoma, kwa vile Ringtone akona ngoma kubwa inakuja na ametoa. So all in all inaweza kuwa ni kiki. Mimi mnasumbukana mawazo, Ringtone sijui ameshikwa. Ringtone can do anything, ngoma yake isonge. So labda ni kiki ameifanya, na hiyo kiki imefika vizuri, na mtasema Monday mtasikia ngoma imetoka. So hizo maneno za media wanaandika sijui Ringtone ameshikwa. Kushikwa ni kawaida. Mbona sisi tumailala sel? Sel imejengewa, uliona ni imejengewa ni maneno ya nini? Imejengewa wanyama. Watu wanalala sel.
Watu wanalala saa hii, wabunge wanalala cell, viongozi wanalala cell. Na ndo waheshimiwa wote wanafaa wachukue kama lesson ya kwamba unapokuwa mamlakani, tengeneza police cell. Cause kesho transition ikikuja mpya, wewe unaweza kuingia huko ndani. Watu wote viongozi wakikuwa kwa mamlaka wasidharau ya kwamba wanaweza kuwa permanent. Transition ikikuja, mtu anaweza kulala, mtu mwenye uweze expect alale kwa sela anashikwa. Hakuna mtu mwenye ako above the law. Mimi na wewe tunajua vizuri sana. Mimi siko above the law. Nobody is above the law. But I can tell you, and na nakwambia na nakuongeleshana uzito na nakurudia ya kwamba kwa majambo yoyote kwa hii maisha, jua kwa ukijua ya kwamba hakuna mtu ambaye ako above the law. Kidogo Kasipul, watu nasema ati hawajakuona pale, you are not a good friend, ama ile vita juzi kuna venye you have a difference with Ringtone? Sina difference na Ringtone. Ringtone kama tulikosana naye kimuziki kinini yetu tulinamaliza kwa street. Hatuna time ya kuleta maaskari kwa vita zetu, kwa sababu yetu ni ya mandugu, tunalimana ngumi, tunaishi kwa amani, tunakuwa marafiki tena. So hakunanga siku nye tumekuwa na difference nye imefika paka tumehusisha maaskari, kwa sababu ni utoto kufanya vitu kama hizo. Sisi wanaume tunamalizisha. Lakini vile nimekuambia, sijajua kama ni kiki ama ni kweli, na kama ni ukweli, mwanaume lazima alale cell. Ukiona mwanaume hajalala kwa seli, ujue mwanaume bado ni bikira. Ni mwanaume mwenye hajaona dunia, ni mwanaume mwenye hajatengeneza pesa. Hii dunia ukitaka kuwa mkubwa sana lazima upitie mkono ya serikali. Serikali wakusalimie. Niambie, kaa chini na viongozi wote. Kama prime minister wa hii nchi amelala jela, Ringtone nani asilale jela? Watu wamelala jela kila mtu. The current president mwenye saa hii yuko kwa mamlaka amelala cell. Ringtone nani asilale cell? So cell sio pale pa kupiga kelele ya kusema nini. Nimekuambia ukikuwa kwa kiti ya uongozi, tengeneza cell, kesho utalala wewe. Unaweza kuwa na power leo, dhani hakuna mtu atakushika. Kesho ukitoka kwa hiyo power, mtu mwingine aingie, utawekwa ndani. So ni juhudi ya viongozi ambao wako mamlakani, tengeneza cell ukijua kesho utaamkia asubuhi ukienda huko. Sanye crown imeanguka ni mabati. Utaenda na ukifanya chochote, and I always tell people, ukifanya chochote kama uko kwa power, jua itakukula tu wewe. So all in all, nasema kwamba sio news na tusiweke news. Ringtone amelala kwa cell. Hiyo ni upuzi. Kidogo Kasipul, pia tumeona pale kwenye mtandao ulionya Bahati ukamwambia ache zile tabia zake, na after that alikuja na dress ya red akasema ameiva kushinda some of your girlfriends. Aliongea hivyo? Alisema mimi ama nani? Hakukuitaja. Sasa mimi sasa ninamuaddress aje mtu mwenye hajataja jina langu? Kasipul yuko na defendio mavazi yake and everything. Mimi nilikwambia alikasirika, alifanya nini? Alifanya makosa kwa kuhusisha KRG kwa maneno yake, kwa sababu as we speak right now, na nitakurudia ni kwamba KRG ndo aliroga Bahati, so ndo achukua Diana, na wewe unajua. Hebu rudia Kasipul. KRG ndo mrogi. So hata zile tabia tunaona pale ni kwa sababu ya KRG? Yes, kwa sababu ya KRG. KRG alisema Kasipul una mapua 10 kg, so nyamaze from issues zake. Sasa nikuulize, yeye mbona ananiongea na mapua yangu inamuhusia nini? Yeye tukisema yeye ni chiwawa tutakuwa tunakosea. Yes, tujamuita chiwawa na tunamjua yeye ni chiwawa, tutakosea. So yeye, mimi na mapua 10 kg, yeye tunamuita chiwawa. Mapua yangu ni sawa, ni mwanaume, mbona nisivurute hewa? Ndio na mapua kubwa, sijakataa. Yeye nao akaa kijua kila mtu ana mapungufu yake. Hii mapua inaweza kuwa labda saa nyingine hata kwa Guinness World Book of Records inaniletea hela. Mapungufu ambayo anadhania ni mapungufu kwangu, labda ndio inaweza kukua ndo faraja kwangu. Kasipul, pia pale tumeona watu walikuwa wanasema when you are starting, when ulikuwa unaingia mjini, you are praising your wife sana, na siku hizi the praise may reduce maybe. Unajua uwezi kuwa unaongelea mke wako kila saa. Mimi ndo nakatazanga watu. Mke wangu atabaki kuwa mke wangu, atabaki kuwa mama wa watoto wangu, na atabaki kukuwa mwandani wangu. So kaa ukijua kwamba yuko na atazidi kukua na atakuwa nakuta kuwa na mwingine kumshinda yeye. Yes. So guys, that was one on one with Kasipul. Till next time, bye bye.